Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika baada ya kupokea maelekezo kutoka serikalini kwamba tunataka benki ya wananchi Tandahimba iunganishwe na KSBL ili tuanzishe benki ya ushirika Tanzania. Mheshimiwa Dr. Benson Ndiege alitoa maelekezo kwetu, na sisi pasipo kupepesa macho tulikubali kuivunja benki ya wananchi Tandahimba na hatimaye kuunganisha na KSBL ili kupata benki ya ushirika, na tulijua kabisa kwamba tukifanya hivi tutakuwa na benki ya kwetu kama wanaushirika au wakulima, na mwisho wa siku mambo yetu ya kiushirika au wakulima yataenda mwendo mdundo. Mheshimiwa Waziri, tulifanya hayo na nikuthibitishie, baada ya kuanzishwa benki ya ushirika na uzinduzi, wakati tunazindua pale nilitamka maneno yafuatayo kwamba sisi wakulima na wana ushirika tunaenda kuishi kama wafalme. Ndugu zangu, kupitia hadhira hii nataka niwathibitishie lile limewezekana, na nataka nitoe ushuhuda. Wakati tunaenda kwenye makusanyo na uuzaji wa zao la korosho katika eneo langu la TANECU, unajua wanunuzi walitaka kutubipu sisi wanaushirika kwa kutaka mazao ya wakulima yaweze kushushwa bei. Walidelay kujitokeza kwenye minada na kutonunua korosho, lakini kwa sababu sisi tunacho chombo cha kwetu, tulipata maelekezo kutoka kwa mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwamba nenda Coop Bank, chukua hela, nunua korosho za wakulima ili wakulima waweze kupata haki yake stahiki na kwa bei zilizopo kwa wakati. Tulifanya hivyo, na leo natoa ushuhuda kwamba tuliweza kununua tani 4,000 zenye thamani ya bilioni 12. Hizi fedha zilitoka Coop Bank. Kwa hiyo haya ni matunda na maelekezo mazuri kutoka kwa serikali ya awamu ya 6, lakini yakisimamiwa ipasavyo na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Na niseme kakaangu au mzee wangu Dr. Benson Ndiege, Mwenyezi Mungu atakulipa, kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Sasa niwaeleze, lakini kama mwenyekiti wa TANECU niliweza kuhakikisha kwamba benki hii ni lazima ipate sapoti. Tuliweza kupitisha miamala zaidi ya bilioni 100 kwa kupitia benki ya Coop Bank. Sasa niwaombe sana wanaushirika, kama tunataka kujikwamua na kama tunataka kujisimamia wenyewe, ni lazima tuunge mkono benki hii. Tukifanya kwa mfano, tunaenda kwenye uuzaji wa mazao ya ufuta, tunaenda kwenye mbazi na mwisho wa siku korosho, tukisema kila chama kikuu kikapitisha miamala 50% kwa Coop Bank, tutakuza mtaji na benki yetu itakuwa tishio hapa Tanzania. Wewe niombe sana vyama vikuu vya ushirika, twende tukalisimamie hili ili mwisho wa siku tuwe wafalme, na ufalme huu usiwe kwa muda. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Hizi ndio salamu za TANECU, lakini nikuhakikishie wewe ni mwana wa kukaya. Tutasimama imara kuhakikisha tunaisimamia Coop Bank na mwisho wa siku ili tuendelee kuishi kama wafalme. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.